Jomo tuwe mesplini mambo ya mama. Jiji kisima ni kina mjole mama kichawi. Mbili kwa mjinga leo hii mtoto ni hiyo mzani kwa mjinga, ziyo? Haa! Jomo ya kitu gani kutikwa mama uchiku kitu gana mbo chikitia? Kaka, kune oje, kaka ni so mchawi. Mina kupena kaka, mama ni mchawi. Na wakataka katika jina lako. Na wakataka katika jina lako. Na tunenda kinyume na mbubi za kisa mbozi na tuto. Mangu, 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 m
Mama, tulia. Kama. Tulia. Nesha. Nimekutwa na nini? Mama, tulia kwanza. Nimekutwa na nini? Mama, tulia sana. Ufunalia nini? Kwa kaka kwa ni matosha maisha ya mama na dada. Kusaidia wewe. Unakuwa umefariki tena nyumbani. Lecho. Unahakika na wacha kuzungumza? Na uhakika. Nyumbani. Magabo, hao ni wachawi, sawa? Na kama ni wachawi, inabidi tuwachome moto. Wakokwe moto. Hao wana kijiji mnasemaje? Wachomwe! Hey, watusumbua sana hawa. Kuna vunga. Familia nzima wachawi bana. Moto wameshakufa moto na moto wa nini? Hapana, hii familia ni ya watu wachawi. Wao kwa nini unawatetea? Unatetea uchawi mzee, si ndio? Sio kwamba natetea. Kwa nini? Sasa sio umekufa mungu. Wana kijiji tuwachome tusiwachome. Tuwachome. Naomba muache sio wameshakufa. Wanachomwa. Tayari wameshakufa hata hivyo serikali haijafika hapa. Ukizingatia hata kijana mtoto wewe kijana yupo. Yuko hapana yuko wapi? Atakuja muda sio. Wanachomwa. Jamani wananchi wachomwa wasichomwe. Wanapata moto. Wasichomwe bana. Oh,